Leo tunaanzia tu hapa hivi. Petro na Joana. Siku moja asubuhi na mapema walikuwa wamerauka hekaluni. Ilikuwa ni wakati wa maombi. Na kuna kitu alifanya mahali pale. Yesu anaweza kukutendea ukimwamini. Palikuwa kuna mtu hajatajwa jina, lakini Biblia imesema kwamba alikuwa ni kiwete. Na pia imeeleza zaidi ikasema alikuwa ni kiwete kutoka tumboni wa mamake. Na huyu mtu watu wa kwake walikuwa wamemchoka. Na wakampeleka katika lango la kanisa liitwao mlango mzuri, beautiful gate kwa wazungu. Akae pale aweze kuomba sadaka. Maana huyu kitambo azaliwe hawe mtoto ako hivyo. Wewe ukiwa na hali kama hiyo hata watu ukuchoka. Ukuchoka na wengine wakakukatia tamaa, hata wale wa kwako, hata wale wa jamii yako. So nashukuru Mungu maana mahali walimpeleka, walimpeleka mahali panzuri. Na wewe kama unaweza saidia mtu, msukumie basi kanisani. Ndio maana mimi hata kama zikumbiri nitakualika kanisani, nitakualika kwenye mikutano ya injili. Nitakualika popote ambapo panaongelewa neno la Mungu, mahali kunapitia nguvu za Mungu. Maana ninajua hapo unaweza ukasaidika. Ndipo maana hata nakualika katika revivals zinazoendelea katika kanisa ya Redeemed Gospel Church JCC Likoni. Zilianza siku ya Wednesday na zitaisha siku ya Jumapili. Na kuna mhubiri mkubwa kutoka Tanzania anaitwa Bishop Amon Lukama, ndiye mhubiri wa hizo revival. So nakualika uje ukae hapo kwenye mlango mzuri, maana Mungu anaweza tenda kwako kama unamwamini. Anaweza fanya jambo lolote jema kwa ajili ya maisha yako. So walikuwa wamemchoka na huyu kiwete, wakamweka kwenye mlango mzuri. Na hapo hao wapendwa wawili, Petro na Yohana, ndio wametajwa mahali pale. Walienda pale na wakiwa wanaingia katika hekalu, maana huyu kiwete alikuwa amezoea kila mtu anaingia pale anamwachia 10, 20, 50, chochote kile akonacho anamwachia. Sasa wapendwa hao wawili, kitu kimoja nashukuru, hawakuwa na pesa lakini walikuwa na Yesu. So kwa ufupi ni kwamba tu pesa walikuwa nazo, maana fedha na dhahabu ni za Mungu, na huu Mungu amembeba Yesu Kristo, yeye akiwa Mungu walikuwa wamembeba huu Yesu. So kuna vile kulifanyika. Kiwete alipowaona wapendwa wameng'ara, kama vile tu unaona hiyo luku yangu nimetokezea hapo, sio maringo, ni kwa kuwa niko na Yesu, si ndiye amenifanya ning'are. Walikuwa tu wameng'ara, lakini kile alikuwa anataka ama alikuwa amepiga mahesabu kwamba hapa kutatoka ndonge kubwa, kutatoka hela nyingi. Nimezoea 10, shilingi 10 hapo, 20, 50, hapa kutaanguka nyingi. Kumbe hata mabrother hao wapendwa hawakuwa na kitu, ila walikuwa na Yesu. Kwa hiyo so akiwa anawakazia macho akitarajia kitu, Petro akamwambia tutanzame sisi. So kile alichosema ni kwamba fedha na dhahabu sina, lakini kile niko nacho ndicho nitakupa. Hiyo ni Kiswahili ya Kenya. Kwa jina la Yesu Kristo, simama uende. So basi hivyo hivyo ndivyo uwete wake ulifika mwisho. Nilikuwa nataka kusema nini? Mtu wa Mungu anaweza azikupatie pesa, anaweza azikupatie kitu chochote, lakini ile neno analoliongea, kama utalipokea na uliamini na ulikumbatie, litakuwa msaada kwako. So unaona huyu alipoambiwa hayo maneno, basi aliamini na akasaidiwa. Unaona Petro pale akimshika mkono amsaidie uwete ukaondoka. So kwa jina la Yesu Kristo, unaweza kuwa mahali hapa unahitaji milioni, uende Dubai ukatibiwe, either kansa, pressure ama ugonjwa umekuwa sungu unakutatiza, na umeambiwa ni mpaka uende Dubai na kunahitajika pesa nyingi, ama mahali popote mbali. So naweza kuwa sina pesa, lakini ukiliamini jina la Yesu Kristo, huyu naye mhubiri mahali hapa, ukasaidika kwa jina la Yesu Kristo, ukaponywa kansa, pressure, sukari, ukimwi, wote mandoto mambaya, zile shida uko nazo, ukiliamini ile jina la Yesu Kristo. Maana Biblia inasema yule atakayeamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akazikwa, siku ya tatu akafufuka, uamini moyoni mwako na ukili kwa kinywa chako, utapata msamaha wa dhambi. Taratibu hapa ni kuamini jina la Yesu Kristo, maana ndilo nalo lihubiri, hakuna kitu kingine.
wokovu unatokana na jina la Yesu Kristo kuliamini. Hakuna mahali pengine wokovu unatokea. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa amewekwa kwenye mlango mzuri, watu walikuwa wamemkatia tamaa. Watu wa kwako wanaweza kuwa wamekukatia tamaa, aidha umefungwa na mambo fulani, ulevi na kusumbua, aidha umekuwa mgonjwa siku nyingi. Huyu alikuwa kiwete kutoka tumbo la mamae. Ina maana kwamba kila mtu alikuwa amemkatia tamaa. Kiwete mahali alipo ndipo atakunya, ndipo atakonjoa, ndipo atafanya kila kitu. Kwa hivyo mtu wa namna hiyo, kila mtu hawezi kumpenda mpaka mtu awe na moyo mkubwa ili akupende. Na nashukuru kwa hao waliomsukumia katika mlango wa kanisa, walijua nguvu ya Mungu huwa inapitia mahali hapo. So huko mahali hapo sio tatizo ni gani? Amini jina la Yesu Kristo. Utapata wokovu. Utafikia kukombolewa, kuokolewa ukiamini habari njema hii ninalolihubiri. Hatukuwa hivi tulivyo. Tulikuwa wafungwa, tukasikia habari njema, tukafunguliwa. Kuna mambo yalikuwa tatizo katika maisha yetu. Lakini tuliposikiza habari njema tukaliamini. Maisha yalibadilika. Na ni Yesu amenifanya vile nilivyo. Ndipo maana nahubiri habari njema na wewe uliamini, upate msamaha wa dhambi. Huyu mtu alikuwa amekatiwa tamaa na kila mtu. Haijalishi ni jambo gani limekuwa teso katika maisha yako ambayo imefanya hata watu hawataki ushirika. Huyu mtu hana ushirika na mtu. Hana hata marafiki hana. Lakini Yesu alipombadilisha kupitia hawa watumishi wa Mungu walihubiri habari njema, Petro na Yohana, watu walimpenda. Na kitu kimoja nashukuru ni kwamba pale alikuwa ni mtaani kwao, amezaliwa pale, akalelewa pale. Watu wale waliokuwa wanamjua miaka yote ndio waliona akitendewa. Lakini wengi hawakufurahia kufunguliwa kwake. Maana sasa hata alipofunguliwa watu wengine hawakupenda. Walianza kuwa tatizo ama kikwazo katika injili kupitia kuzumbua watumishi wa Mungu, hao waliofanya hiyo miujiza Yesu akiwa pamoja na wao. Wakaanza kusema hata ili kazi wanaoifanya si nzuri. Sasa si nzuri. Mtu amefunguliwa na alikuwa kiwete, hamkumsaidia. Lakini Yesu amekuja akafanya kupitia watumishi wake, maana wamehubiri habari njema. So kuna watu wengine hawapendezwi na miujiza, ambapo huyo ni shetani tu, atakuwa anataka tu waone ukitezeka, ukidhulumiwa na kukosa amani katika maisha yako, katika familia yako. Lakini amini jina la Yesu Kristo. Upendo wa Yesu Kristo haupungui hata pasenti moja, huwa ni 100%. Na kama ingekuwa ni 500 ama milioni pasenti, upendo wa Yesu urimeni pale, wao unabakia pale. Na ndipo kupitia upendo wa Yesu Kristo ninaihubiri hii habari njema. Hata kama kuna changamoto zote, mimi kitambo nianze hili haya mambo hata ya kuhubiri katika mtandao, ni mambo mengi nimeyaona. Hata kukutana na askari wakati mwingine, wakanipokonya standi yangu, wakanipokonya hizi simu kamera zangu, wakanipokonya. Na sijakata tamaa, maana upendo wa Yesu Kristo haupungui. Hiyo hailizuii kuja kwako kuhubiri. Hivi hii simu naweza kuiwekelea kwa meza mai kamera na nikahubiri tu na ukasikia habari njema, maana upendo wa Yesu Kristo haupungui. Kwa hivyo liwe na lile walo, injili ni mpaka iendelee. So unaweza ukaamini Yesu hata jioni ya leo, ukaokoka, ukapokea huyu Yesu Kristo, maisha yako yakabadilika. Sijui ni jambo gani na kuteza, maana kazi ya shetani ni kuimba kwa kuharibu, kuua, kuangamiza. Hiyo ndio kazi ya shetani. Wengine unasema ulirongwa, hakuna uchawi unaoshinda huyu Yesu Kristo. Jina uchawi, hiyo ni jina. Na so tumepewa jina, jina la Yesu Kristo, ambalo hili jina la Yesu Kristo liko juu ya majina yote. Liko juu ya majina ya wanganga wa kienyeji, wachawi, wafunga majini, mailuminati, mafreemason, wote mandevil worshipa. Jina la Yesu Kristo liko juu ya hayo majina yote. Kwa hivyo unaweza kuamini kupitia hili jina la Yesu Kristo ukapata wokovu. Hata kama ulirongwa usirudi nyumbani kwenu, ukisikia kwenu kuna tajwa unakasirika, utaamini jina la Yesu Kristo na utarudi kwenu nyumbani kwa watu wa kwenu. Huyu mtu aliyeponywa na Yesu kupitia hao watumishi wake Petro na Yohana, huko kulikuwa ni mtaani kwao. Miaka yote akitezeka watu walikuwa wanamuona na wanajua huyu amekuwa hivi na huu wete. So Mungu akikuokoa, anakuokoa kati ya wale watu ulikuwa unaona wanakujua. Ndipo naye anavitengeneza ushuhuda mwingine, nawe uweze kuwashuhudia ama uende ukahubiri habari njema tena, watu wengine wasaidike, wafunguliwe. Kwa hivyo unaweza ukaokoka hata leo.
ukampokea Bwana Yesu Kristo. Katika hii haya maisha, uwezi kuenjoy maisha nje ya Yesu. Yata kuenjoy. Ile furaha unaweza pata ni ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Na furaha haitokani na pesa, amani haitokani na pesa, mambo kama hayo hayatokani na pesa. Anatokana na kumpokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Ukiwa na Yesu Kristo hata kule mizimbani utakuwa unafurahia. Maana Yesu anakupa amani. Anakupa furaha. Anakupa ulinzi, chochote unachokihitaji kwa Yesu kipo. Amini jina la Yesu Kristo na maisha yako yataenda kuwa tofauti, yataenda kubadilika. Basi nataka nikafikie kuomba na wewe hapo ulipo unaponitazama hivi katika hiyo kamera. Mimi nitakuombea. Na nikikuombea utaenda kuokoka. Na unajua njia ni gani? Ni kuamini tu Yesu Kristo, kwani kuna njia nyingine? Ni kuamini Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako kama vile nimekuambia. Biblia inasema ya kwamba yule atakayeamini, hiyo ni Warumi 9:10. Yule atakayeamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa akazikwa, kaa kaburini siku tatu na hiyo siku ya tatu akafufuka. Ukiamini moyoni mwako na ukiri kwa kinywa chako utapata msamaha wa dhambi. Basi amini na kukiri sasa. Umeamini Yesu. Basi wacha niku ukaweza kukiri kwa kinywa chako. Sema Bwana Yesu. Niko mahali hapa, nimesikia habari njema ya kwamba unaokoa. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ukaniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini, nimeokoka. Amen. Basi hivyo ndivyo tuliokoka. Nilianzia hapo, niliomba hao maombi nikaokoka. Na zaidi ya yote mpaka hapo naweza kusema Yesu anaweza, na nazidi kusema Yesu anaweza, na naweza kumhubiri huyu Yesu Kristo. Maana ni matendo yake makuu nimeona akiyatenda. Basi wacha nikuombee kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo. Kuna huyu mmoja aliyeokoka katika mtandao. Msaidie, mtangulie na mfundishe njia zako katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango yote ya ndui, nguvu za giza, nguvu za mapepo, mashetani na maroho yote ya kichawi yote aliyokuwa yamfuata, anatangazia kushindwa kuanzia sasa katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Msaidie, muongoze, mfundishe njia zako, akaweze kuwa msaada katika ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na hata kuamini. Basi uko hapo umeokoka, tafuta kanisa la mtu wa Mungu aliyeokoka. Sio kanisa yote iko na msalaba juu. Kanisa ya mtu wa Mungu aliyeokoka ambaye anahubiri Yesu Kristo, na umwambie uliokoka katika mtandao, na akusaidie vile utaenda kufanya kuanzia hapo, na hata kusaidia. So Bwana akubariki sana na kutendee wema. God bless you. Shalom. Kwa mengi zaidi, subscribe to my YouTube channel. Like, comment, share huu ujumbe kama umekuwa wa baraka wako. Na Bwana akubariki sana na akutendee wema. Shalom all. God bless you.